Musumbe Kenyatta novikie kambini ya askali maita nthi ya Somalia nthini wa ndambuka yake. Ndambuka isu ya kumongela vinya askali asu. Kambi isu na ila ethiwe amina kufika niyo nene ungu wa AMISOM. Musumbe nukomanie na askali asu maita ma Kenya na amatungia muvea nundu wa kwiyumia kwoo na kutumikia nthi ya Kenya. Uhuru ingi no matavisie kana Kenya itayari kumakwata mbau nthini wa kau uu. Mwaelewa matatizo ambayo hawa wanashabab wametuletea kule nyumbani. Toka mwanzo pande ya Lamu wakatuharibia utalii wetu, wakatuletea madhara ya kuua sasa watu wetu kwa makanisa, wapi na kila pahali. Kuna wengi nchini Kenya ambao wanajiuliza mpaka leo kwa nini KDF ibaki Somalia. Kuna madhara mengi ambayo yangekuwa yametokea nchini Kenya ambayo tumewahi kuyazuia kwa kuwa nchini Somalia. Vamo na Uhuru mina muthenya kambini isu no mionie miyo ya kau ya ita isu na amaelewa maumu ala mesela kila muthenya maende na kusesea nthi. Uhuru vamo na munene wa ita Samson Mwathethe ndambukani isu ya Doble Somalia. Vincent Kimanzi, Cheni cha Movo.